Brenge kuja usame kitu. Go! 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 A member of Bungela Mwananchi. And with me here are officials of Bungela Mwananchi and members. And we have the president of Bungela Mwananchi here, the deputy president and other officials. We are gathered here today, ladies and gentlemen, to make to register our voices on a very critical issue in this country. Members of the fourth estate, ladies and gentlemen, good afternoon. Good afternoon. We have gathered here this afternoon as Bungela Mwananchi and Concerned Citizen Alliance to register our voices and raise alarm over the conduct of the Chief Executive Officer, CEO of NHIF, Mr. Elijah Washira. Bungela Mwananchi is a people-driven social justice movement whose sole mandate is to fight for social justice, rights, and good governance. Indeed, the current CEO of NHIF, Mr. Elijah Washira, has lost the moral authority to continue being at the helm of the NHIF due to openly disregarding court orders and violating Articles 10, 73, and 232 of the Constitution of Kenya 2010. His conduct of running the affairs of NHIF has of late been questionable and wanting. On the 6th of February 2024, this year, Lady Justice W.W. Mongare made some orders in the matter between NHIF and Jomek Limited. But the CEO, Mr. Elijah Washira, went ahead to execute part of the orders and ignored the rest. In doing this, he has demonstrated his arbitrary lack of respect for the rule of law. We are therefore demanding as follows. One, that Mr. Washira is not fit to hold public office and must resign or be fired with immediate effect. That the ESCC must immediately commence investigations in the conduct of Mr. Washira. That the NHIF be compelled to execute the orders issued by Lady Justice Mongare on the 6th of February 2024. We shall mobilize our members to demonstrate if no action is taken against Mr. Elijah Washira, the NHIF CEO, within 7 days. Thank you and God bless you. Thank you. Comrade Bush, I'm the Attorney General of Bungela Mwananchi. Now, as a frontline social justice movement, Bungela Mwananchi is gravely concerned by the entrenchment of the culture of impunity in among state officers. And we are equally gravely concerned by the deterioration of compliance with court orders among state officers. Now today we have registered this displeasure and dissatisfaction pursuant to a petition that was filed here accusing Mr. Washira, who is the NHIF boss, of contempt of court, grave misconduct, among other criminal offenses. As Bungela Mwananchi, we are committed to use this particular case against the NHIF boss as an example to all state officers, to all public officers who disregard or show contempt for court orders. We have sufficient evidence to support allegations that Mr. Washira is engaged in a number of fraudulent acts and criminal activities within that particular institution, and we will ensure that we firmly prosecute this matter to ensure that he is held accountable for those particular misconducts. Bungela Mwananchi is asking all the relevant agencies
that are responsible for holding criminals and fugitives of the law accountable, to fast track the process of arresting Mr. Washira, who is the NHIF boss, so that he's brought to book, so that he's held accountable, just like any other, all other Kenyans. Nobody is above the law here in Kenya. The rule of law must apply to all, irrespective of their status in society or offices that they hold within the public service. Thank you very much. Mzee wa mbunge la mwananchi, nataka kuchukua hii muda mfahamize Washira kwamba muda wa watu kama yeye umeshafika. Hatuwezi kuvumiliana na mtu ambaye hataki kufuata sheria, kwa sababu Kenya inaongozwa na sheria. Na lazima iwe funzo kwa wengine ambao wanatarajia kufanya jambo kama hilo. Nasema hivi, kama mambo ya NHIF imeangaliwa, tumeangalia kwa kini, tukaona kwamba mambo yake haiendi vizuri, na tukapeleka kotini, na ikafikia kwamba judge ameamulisha ifanyike jambo, ni lazima itiwe maanani. Na ikiwa kama Washira hataki kufuata sheria, hiyo ni kuonyesha kwamba Wakenya wote waache kufuata sheria, kwa sababu yeye ni mkubwa. Sasa hiyo tumechukua tu kwamba tunaomba serikali ya Kenya, ikiwamo president of this country, ikiwa itawezekana achukua tu akali Washira awe nje ya kazi, na tumampatia muda mfupi ambao tunaweza kusema kama ni less than 7 days, awe kama ameshaachishwa kazi. La sivyo sitachukua tu iwezekanavyo, ikiwa kama ni maandamano na jambo lolote ambalo atakayeweza kuhakikisha kwamba atakuwa katika hiyo ofisi, kwa sababu hatutakuvumiliana kana mtu ambaye hataki kutii sheria. Asanteni. I'm Naomi, a women rep bunge la mwananchi, and we are here today. Actually, we are not pleading, we are not requesting, because as a country we are a democracy, and we believe that democracy is for the rule for the people, and the people are demanding that Mr. Washira should be outside the office as we are speaking right now, because the law is for the people. The people have the law in their hands, and if even if the government doesn't want to work, we can even call the people who are the ones who hold the law to come demonstrate, so that we can make sure and ensure that Mr. Washira is brought in front of the law, he's judged, and then he goes home, because there's nothing else we can talk about. As long as you have been found that you are guilty, you're just supposed to go home. You're not supposed to be in the office. Thank you. Kama wakereketo wa bunge la mwananchi. Yes. Kwa jina naitwa Morris Masiga. Mimi ndio deputy president wa bunge la mwananchi. Na sisi tumefika hapa kwa koti hili kusema ya kwamba katiba hii mpaka kwenye imefika, kabla tuipate tuliipata na machungu na machozi, na tumeona even elected leaders such kama governor, former governor wa Kiambu, former governor wa Nairobi ambao ni Mike Mbuvi Sonko na Waititu, wao wenyewe mpaka na wao ni elected leaders, walikuwa directed with the people. But koti siku ile ilisema tafadhali hatukutaki katika ofisi. Hao wenyewe walikanyaga nje, kwa sababu koti iko na nguvu hata kushinda wananchi wenyewe. Sasa sisi tunashindwa namna hii, hii uongozi ambayo iko kwa serikali saa hizi. Kama hata kuingia kwa kiti yenyewe ilikuwa imeshindikana, koti ndio ilikuja ikakaa ikasema hapana, kama kuna mrengo fulani nakataa, koti imesema chukua vyombo vya kuongoza nchi, na ikampea vyombo na kaza kuongoza nchi. Sasa huu officer mdogo, huyu state officer mdogo huyu, anakaidi amri ya koti kwa namna gani? Bwana, wale ambao wameshikilia nguvu za juu kama state house, tunasema koti hii ndio ilikupea nguvu, na watu kama hawa ndio uonekane wewe ndio koti, wewe ndio unawakilisha koti kwa ngazi za juu. Hawa ambao pia ni wanakataa, na wewe una uwezo wa kuwafuta kazi, tafadhali. Sisi wananchi tushakuja kotini, sisi wananchi tushakuja na tunasema tunaenda kwa barabara, tunasema waende nyumbani. Bwana Washira lazima aende nyumbani, na tunaambia hata state house lazima asisitize Bwana Washira aende nyumbani, kwa sababu pia sisi ni kauli ya watu, tumeamua aende nyumbani kwa sababu tumempea makataa ya siku 7. Bwana Washira lazima aende wapi? Akwenda nyumbani.
leo sio siku nzuri kwetu kama wanabunge. Kwa majina naitwa Francis Awino. I'm the current president bunge la mwananchi. And today, as the president of bunge la mwananchi, we are not happy because some state officers have really taken law on their hands. We all know that on 2017 election, 2022 election, court was a vital object in this nation where we all followed the rule of law. Now, there is a state officer called Mr. Washira. He's bragging everywhere, saying that he cannot follow the law simply because he's enjoying the protection of our deputy president, Mr. Gachagua. And I want to ask a question, Mr. Gachagua. Wewe ndio unaambia Mr. Washira asifuate sheria? Wewe ndio unaambia Mr. Washira aachane na mambo ya koti? Na sisi tunasema juu Constitution Article 1 inasema all the sovereignty belong to the people of this nation. We are here now to start exercising the law and the Constitution. We are giving Mr. Washira 7 days. Within 7 days, if you won't have been kama hautakuwa umeimplement anything that the court has said, tutachukua sheria kwa mikono yetu and we shall articulate Article 1. We shall come to NHIF building and we shall do citizen arrest. The court order is very clear. Na sheria inasema, if anyone breaches the law, you shall be committed to a civil jail for a term not exceeding 6 months. And simply because you are saying you are enjoying the protection of His Excellency, the Deputy President, that's why you are feeling you cannot be committed to jail. But sisi tunasema, within 7 days, if you won't implement whatever the court have said, we shall come there under Article 1, we shall emphasize citizen arrest, we shall take you to the nearest police station, na polisi wakikukataa, tutakupeleka remand, tukumonitor hadi umalize miezi sita huko, kwa sababu court orders inasema unafaa kukaa pale kwa miezi sita. For the last part, I'm asking His Excellency the President. Ama brokers wenye uko nao huku katikati, tumeona uking'ang'ana venye utasaidia wa Kenya. Tumeona uking'ang'ana venye utafanyia wa Kenya kazi. But ama brokers wenye uko nao huku katikati, wanaenda wakihang na koti yako. Wakisema hakuna kitu yenye wanaweza fanyiwa simply because una communicating na wao. Mimi nakuuliza aje Mr. President. Ulichaguliwa na Wakenya, haukuchaguliwa na mabrokers. Na coming 2027, hawa Wakenya ndio utarudi kwao wakuchague. Hawa mabrokers wenye wanazunguka wakisema ati sijui yo Dr. Ruto ABCD, sijui His Excellency Gachagua ABCD, hawatakuwa sasa zenye utakuwa ukizunguka Kenya mzima ukiomba kura. Na sisi kama wanabunge, ndio tutakonvince wananchi huko kwa ground, tuambie president amefanya ABCD, anahitaji re-election. Lakini kama saizi a state officer, of a docket which is very sensitive, NHIF, saizi tumeona kila mahali, history yetu ya health venye imeenda chini. Tumeona Nakhumicha kila mahali, tumeona Washira kila mahali. Hakuna kazi wanatufanyia kama wanakenya. Wakenya wanakufa kila mahali, jua kukosa matibabu. Badala CEO akae chini afikirie venye anaweza emphasize interests wa Kenya, yeye anazunguka kibraga, hakuna kitu anaweza fanyiwa juu anaenjoy state protection. Mr. President, tunakuuliza VP, state protection na health ya wa Kenya ni nini iko juu nyingine? Tunakuuliza VP, Mr. President, pia hii kitu ya state protection ni sawa wa enjoy, lakini sisi tupatie matubabu na koti zetu zifuate kulingana na sheria na kulingana na venye sheria inasema. Sina mengi ya kusema.